kwa sehemu yake inapokuwa ni hali ambayo ya kwenda ikitoka yabadilika yaingia ikitoka, na vile vile tukatizama hofu kwa maana ya makamu. Moyo wa mwanadamu unapokuwa umestakiri, umetulia, ukabisha mlongo wa hofu, ukawa na hali nyingine miongoni na mambo alomtunuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hali hiyo ni natija ama ni moja katika faida ya maisha ambayo tunaishi katika huu ulimwengu ambao unatisha. Ulimwengu unatisha. Na unapiga mfano yule ambaye anapanda ndege kwa mara ya kwanza. Ndege inapoanza kutoka katika ardhi, ile hofu anakuwa nao yule mtu. Na hali hiyo yaweza kukaririka kwa muda mpaka baadaye akawa amezoea mwenendo wake wa ndege. Au yule ambaye anakwenda katika safari za bahari, hata gari, kwa yule anakwenda kwa mwendo kasi, utasikia ile hofu inapatikana kwa yule mja. Hii ni sehemu ndogo sana katika maisha tunaoishi katika ulimwengu. Tunapotizama ulimwengu, the darkness of the universe ni kubwa sana, lakini wewe umeishi ama umeona sehemu ndogo katika sehemu kubwa ya ulimwengu, ukawa una hofu. Ni sehemu ndogo katika ile natija ambayo yaotesha katika mwili ama moyo wa mwanadamu kitu kinachoitwa hofu. Anatuelezea Sayyidi al-Habib Ali al-Jifri, alikutana na mwanachuoni wa fizia, msomi katika wasomi wa physics, na huyo alikuwa ni mulhid, alikuwa ni mtu ambaye asiamini uwepo wa Mungu. Akawa anamwambia maneno ambayo haya maneno yanatakana kidogo tuvame katika kuhakikisha uhakika wa imani. Imani ni pana, na kila leo unakuja kupambana na changamoto na maswali mbalimbali yanayohusiana na imani. Huyu ni mtu asiamini uwepo wa Mungu, lakini alikuwa anazungumza na Sayyidi al-Habib al-Jufri, anamwambia kila mimi ninapokwea katika elimu yangu ya fizia, ya physics, kila ninapopanda daraja na kutambua mambo ambayo nilikuwa siyajui katika physics, kila ninapopanda daraja, kila ninapozidi hofu yangu, nazidi kuingiwa na uoga. Hani maana mtu hamwamini Mungu kabisa, uwepo wake wa Mungu kabisa, hajui kama Mungu yupo, wala haamini uwepo wa Mungu. Hofu yako ya nini? Anasema kila ninapopanda daraja katika taaluma yangu, kila ninapopanda daraja katika usomi na upekuzi wangu wa ilmu, unachomoza katika moyo wangu kitu kinachoitwa al-khawf, na kuwa na ar-ru'b, na babaiko. Hilo ni babaiko la ulimwengu tu, hilo ni wasiwasi la ulimwengu tu. Na mwanachuoni mwingine pia wa falsafa, philosopher, na huyo pia alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu, haamini uwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akisema maneno yake, takhayyulu hadhihi al-haya. Takhayyul ni kujaribu kutizama maisha tunaoishi, ukawa una fikra ya kupitia katika maisha yako. Anasema takhayyulu hadhihi al-haya bighairi wujudi rabb fadhi'un, amrun fadhi'un jiddan. Yani kuketi kukaanza kutasawar, hamwamini, hajui kama Mungu hayupo, imani yake ni atheist, hayumo kabisa katika tadayun, si Mkristo, si Myahudi, si Muislam, ni atheist. Lakini nasema takhayyul kwa sababu ni jambo linalowasumbua wao waliofika katika falsafa ya the world is there by nature. Wanasema takhayul, kuanza kutakhayal, kuanza kufikiria na kuanza kuchambua
maisha tunayoyaisha, alafu maisha tunayoyaishi alafu yaweke yale maisha mbali na Mungu, amrun fadhi'un, ni jambo la kubabaisha sana. Ni sisi hatuna anayetuchunga, hatuna anayetuangalia, hatuna ambaye kwamba anaweza kutu maintain katika hali ya hofu yetu. Na hapo utakuja kuona hakikatan hili suala la kuwa the world is there by nature ni khayali, ni mawazo tu, lakini jibilia ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu, nature ya mwanadamu yenyewe yaitisha kuwa kuna Rab, kuna Mola, kuna superior. Mfano, sote tuko katika ndege, kuna Waislamu ndani mwa ndege wanaamini uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna Wakristo wanaoamini pia uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna atheist ndani mwa ndege. Tunasafiri ndege kubwa, passengers zaidi ya 200 mpaka 300, kubwa ndege. Tunapofika juu, mara wasikia ile captain anatangaza bwana ndege imefeli, hatujui tufanye nini. Haya, Muislamu anafanya nini? Anaanza kunyanyua mikono yake anasema ya Rab, ya Rab, tuokoe na hili janga ambalo tunaliona hivi sasa Tanzania. Kila mmoja ameanza fadhaiko, kila mmoja ameanza babaiko, ndege imefeli juu ya anga. Mkristo hali hiyo hiyo, Myahudi hali hiyo hiyo, na atheist hali ni hiyo hiyo. He's seeking for a help, anataka kusaidiwa na nani? Kwa maumbile ya mwanadamu yalivyo katika mwili wa mwanadamu, yote yanaitisha kuwa kuna al-Khaliq, kuna muumba. Naweza nikadanganywa na nafsi yangu, naweza nikadanganywa na sheitani kuwa Mungu hayupo, hakuna uwezekano wowote, lakini maumbile yangu yanakataa, ambao ndio reality. So mara nyingine mwanadamu anapitikiwa na maisha ama anapitikiwa na mambo, akaanza kuona kitu kinaitwa inkar, unaanza kukanusha reality. Na hii ni moja katika istidaa ya nafsi, ni mwito wa nafsi yako na nafsi yangu, inaanza kukuonyesha this is not real. Kama mara nyingine umepatwa na msiba wa kugofya sana, kumeingiwa na moto nyumbani kwako, familia, mara nyingine mtu anakuwa traumatized, bongo lake haliko sawa, kila anapokumbuka lile tukio. Sasa mmojawapo katika njia kutatua ni wewe ku assume kama hiyo ni khayali, it was not real, ndio uweze kuishi. So mara nyingine nafsi yako inakupa khayali ili uweze kuishi, lakini mara nyingine nafsi inakupa khayali kukuondoa katika reality. Kwa hivyo it was a dream, ya Rabbi ilikuwa ni usingizi, ya Rabbi si kweli, ndoweze kupata al-amal, maisha mengine yanayofuatia katika siku zinazofuatia. Kwa hivyo al-khawf, tunapozungumza khawf, ambao maana ya halisi tunaangalia ucha Mungu, kuota kitu katika mwili wa mwanadamu, kuhisi uwepo wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na kuweza kufika katika maqam ambao yanaitwa al-hub. Na hofu kama tulivyozungumza jana, laysa dhidd al-hub, hofu si kinyume cha mapenzi. Wengine wanadhania unapokuwa na hofu basi ni naqil lil-hub, huwezi kuchanganya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja, ukawa unaogopa na wakati huo una mapenzi. Lakini uhakika wa mambo, al-khawf al-haqiqi al-hub, hofu ya hakika ni mapenzi. Na tumepiga mfano jana kwa yule aliyokuwa amevama katika mapenzi. Lakini kitu kizuri ambacho kinachoota hapa ni kuwa unapofika katika rutbatul uns, maqamul uns, unapokuwa sasa umeanza kuburudika na yule unemuogopa, inakusahauzisha ile hofu, inakuweka katika unsul mahabba. Nini nampenda?
nampenda mpenzi wangu sana. Yale mapenzi ukija kuangalia ni hofu kwa wakati huo mmoja, lakini naogopa asiwe anampenda mtu mwingine asiyekuwa mimi. Maana katika maradhi ya ulimwengu ni kuwa wewe wampenda, na yule mpendaye hakupendi ampenda mtu mwingine, kisha na yule mtu mwingine anayependwa harudishi mapenzi anampenda mtu mwingine. Kwa hivyo nyinyi mnakuwa na mkizunguka tu, mnazunguka I love you, don't mean I don't love you, I love someone else. Na huo someone else hakutaki wewe, amtaka mtu mwingine. Kwa hivyo nyinyi mkija kuangalia mwapendana, lakini he's not giving you back the love. Hakupendi kama vile wewe unavyompenda. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza katika Qur'an al-Karim. Subhanallah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah. Semeni kiwa kweli nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni. Mfuateni bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yuhibbukum Allah. Hili ndilo jambo nalolitaka, mwenye kupenda na yeye apendwe. You love me back, I love you, you love me back. Na unapomwambia mtu unayempenda I love you akanyamaza, tayari ni hofu. Kwa nini mimi nimemwambia I love you hakuni love back, hakunambia I love you too, amekaa kimya? Kwa hivyo mimi nina wasiwasi. Nimemtumia text ya kwanza, nimempigia simu, nikamtumia na ujumbe, nikampelekea na zawadi, sikupata returns, hata message ya kusema thank you I've received hakuna. Angalia, ni mapenzi lakini wakati huo huo ni hofu. Ni hofu lakini wakati huo huo ni mahaba. So mara nyingine hofu ikashinda mahaba, na mara nyingine yale mapenzi yakashinda hofu, lakini hakuna tanako, there's no contradiction between al-khawf wal-hub, kati ya mapenzi na baina ya al-khawf. Na haya ni memo katika memo makubwa sana ambao anayapata mwanadamu katika suala linalohusiana na mapenzi. Naam, hofu ambayo kwamba haina misingi, hofu ambayo kwamba haina misingi yaweza kuwa ni tanaqud lil hub. Hofu ambayo kwamba haina misingi yapingana kweli na mapenzi. Ikiwa hofu yako haina misingi, mwizi amekuja nyumbani kumebisha mlango, ni hofu, ni hofu kubwa, lakini hofu ile haina misingi. Kwa hivyo huwezi kusema mimi namuogopa mwizi wakati huo huo nampenda. La, hii hofu yako haina misingi, ni hatari. Lakini hofu ambayo kwamba tunaizungumzia ambao ni al-mubna au al-mubni ala al-ma'rifati bihaqiqatihi azamatul khaliq jalla jalaluhu, ni hofu ambayo kwamba imeundwa katika kumjua na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan hakika ya utisho wa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu anatisha, lakini tukizungumza utisho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna na kitu kinaitwa al-jamal. Mwenyezi Mungu anapendeza. Kwa hivyo kuna al-jamal na kuna al-jalal. Kuna uzuri wa Mwenyezi Mungu na vile vile kuna utisho wa Mwenyezi Mungu jalla fi ula. Na yote tunaweza kutizama katika maisha ambayo tunaishi leo. Kwa sababu inna ashadda anwa'il khawfi fil wujud huwa khawfu ahli al-hub, kama tulivyotangulia kusema. Hofu ambayo kwamba ni kali zaidi katika huu ulimwengu ni hofu ya wale ambao wanadai mapenzi. Ni wale ambao kwamba wanajua kupenda. Kwa hivyo wana hofu katika wakati huo huo, lakini wakawa wana kitu kinachoitwa mapenzi ya yule ambao kwamba wanampenda. Na katika maneno mengine mazuri ambao hayagongani baina ya hofu na jamal ama hofu na mapenzi, wanasema ma'rifati bijalalihi, mimi kujua utukufu wa Mwenyezi Mungu na utisho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au rafatni makhafatahu, imenirithisha mimi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-muntaqim. Mwenyezi Mungu analipiza kisasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-mutakabbir. Mwenyezi Mungu ni mwenye kibria na utukufu. Nimemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-jalal,
ana utukufu na utisho, au rafatni makhafatahu, ikanirithisha mimi kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Wa maarifati jamalihi, wa maarifati bijamalihi, au rafatni arraja, na mimi kujua uzuri wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ukanipa matumaini kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Nikajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim, ana huruma. Mwenyezi Mungu ni Al-Karim, ni mkarimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa zile zinazojulikana sifat jamalia, sifa za uzuri. Ninapojua Mwenyezi Mungu ana awsaf ambazo zanivutia, au rafatni arraja, kanipa matumaini. Al-Adil, Al-Adam, Mwenyezi Mungu mwadilifu. Al-Karim, Mwenyezi Mungu mkarimu. Al-Ghani, Mwenyezi Mungu tajiri. Ar-Rahim, Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, tena anawahurumia waovu, anawahurumia hata na wazuri kwa wakati mmoja. Au rafatni ar-raja, ikanirithisha kitu kinachoitwa matumaini na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hope, nina hope na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Haya ni masala ambayo yanatekana yaangaliwe kwa uzuri sana. Kuna aya, aya hii nitaisoma ili tuweze kufahamu tofauti kubwa sana katika kadhia hii tunayoizungumzia kuhusu mahaba na kuhusu hofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimulia munafiqun, wanafiki, akisema katika sura Al-Hadid, anasema maneno mazito sana. Acha tuyaangalie kwa uzuri, tuyasome pamoja. Yunadunahum, wale wanafiki wataanza kuwaita waumini kwa sauti ya juu kesho siku ya kiyama. Katika sirat, sirat ni barabara nyembamba sana ambayo imewekwa katikati mwa moto wa Jahannam, na kila mmoja atapita katika sirat, kila mmoja. Yani ni barabara inatupeleka peponi, lakini hiyo barabara bridge chini yake ni moto wa Jahannam. So kuna wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na imani yao amewajaalia imani ambao inang'ara, ile imani kama kiasi, kama alivyoeleza Bwana Muhammad hadithi, baina ya Madina na Sanaa, town capital city ya Yemen. Yani ukubwa, nuru ya mmoja yaweza kung'aa kiasi ya Kenya na Tanzania. Kenya na Tanzania, capital city ya Kenya uko Nairobi, ukawa unamwangaza walioko Tanzania wakaone ule mwangaza vizuri, ukang'arisha kama vile jua. Kuna wale watakuwa na imani hii, kuna wengine daraja zao zitakwenda chini, mpaka wengine watakuwa na nuru kiasi cha kidole cha gumba hichi, na kitakuwa kinazimazima, chawaka mara chazima, chawaka mara chazima. Almunafiqun ni watu katika zama za Bwana Muhammad na zama zetu hizi, wanaishi pamoja na sisi, lakini yudhihiruna al-iman, wanadhihirisha imani. Wayubtinuna al-kufr, wakaficha ule ukafiri kwa sababu moja au nyingine. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yunadunahum, wale munafikuna watakuwa wakiwanadi waumini, alam nakum ma'akum, sisi tulikuwa tuko pamoja, yahe tulikuwa tukiswali pamoja, tulikuwa tukila pamoja iftari, tulikuwa tukiswali, tukifunga, tukifanya khairati pamoja. Yunadunahum, alam nakum ma'akum, waumini watasema qalu bala, waumini watasema ni kweli tulikuwa tuko pamoja na nyinyi. Walakinnakum, lakini nyinyi, fatantum anfusakum, mulizifitini nafsi zenu, watarabastum, mkachelewa kufanya kheri. Hapa mara nyingine mwanadamu anakwambia mimi nitatubu, mimi nitafanya, lakini baadaye, nipe miaka miwili, miaka mitatu, nitatubu, mimi nitafanya, nitaingia katika kheri, nipeni muda. Anao nafasi hivi sasa,
lakini ile nafasi haitumii. Waumini watawaambia naam tulikuwa tuko pamoja na nyinyi, naam, lakini nyinyi msidhania tulipokuwa tuko pamoja na nyinyi hukumu yenu itakuwa sawa na sisi. Hawa ni waumini wa hakika na nyinyi mlikuwa ni munafikuna, hypocrites, dhilwajhain, mlikuwa na sura mbili, hamkuwa na uhakika na kile ambacho kwamba mlikuwa mnafanya nini mnakiamini. Kwa hivyo watarabastum, mkachelewesha kufanya zile imani, wartabtum, na mkawa munashaka na yaumul qiyama. Kuna watu tunaishi nao lakini watakwambia hiyo kiyama naona is dreams, ni ndoto, ni khayal, ni mawazo. Kiyama ndo nini maana yake? Ulimwengu utaisha lini? Na penginepo huyo anayezungumza ni Muislamu, pengine kwa sababu hakusoma Uislamu ama imani yake haijafika katika rutba ya al-yaqini, haijafika katika daraja ya yaqini. Kwa hivyo yeye akawa wartabtum, waumini wanaoambia wanaofiki, mulichelewesha amali ya khairi, wartabtum, na vile vile mkatia shaka yaumul qiyama, mkatia shaka pepo ipo, moto upo, kuna kulipwa, mkatia shaka haya yote. Wagharatkum al-amani, kisha nafsi zenu zikawadanganya. Zinawadanganya vipi? Mungu ni rahimu, hatukufanya khairi wakati tulipokuwa tuna nafasi ya kufanya khairi, tukatia shaka kama kiyama kiko, na yule anayemwambia kiyama kiko, basi inshallah Allah karim, Allah rahim, Mungu atatusame, kama alivyosimulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na Mayahudi. Mayahudi walikuwa kijisifu wakisema nahnu abnaullahi wa ahibba'u, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi wake. Kama sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vipenzi wake, hatutoadhibiwa. Qur'ani ikaje ikazungumza falima yu'adhibukum bidhunubikum, kwa nini mnaadhibiwa kwa madhambi yenu? Kwa sababu mtu anapokuwa ni mpenzi wa fulani hamuadhibu, anamtafutia excuse, anamtaftia sababu. Wewe umemsikia kipenzi chako kafanya kisanga fulani kwa sababu wampenda? No, hawezi kufanya. No, haiwezekani. No, utatafuta sababu zozote zile kutafuta excuse. Sasa Mwenyezi Mungu anawauliza falima yu'adhibukum, kwa nini mnaadhibiwa nyinyi bidhunubikum, kama dhambi yenu? Hivyo ni nafsi imekuja kwa njia moja au nyingine. Allah Karim, Allah Rahim, Mwenyezi Mungu Ghafur, atawasamehe. Kwa hivyo ile nafasi ya kuwa na hofu ya kukimbia katika njia ya kutaka Mwenyezi Mungu atusamehe, la, hatukupata hiyo. Tukisema inshallah tukifika hapo Mwenyezi Mungu ana sifa ya Rahim. Wartabtum watarabastum wartabtum wagharatkum al-amani hatta jaa amru Allah, mpaka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipokuja. Wa gharrakum billahi al-gharur, na ibilisi vile vile akawa katika mstari wa mbele akituguri, akituchezea akili yetu, akitufanyia mambo ambayo si ya sawa. Haya ndio masala ambayo yanawapitia nani? Wanafiq. Utakuja kuona hali ni hiyo hiyo. Yeye amejiweka katika hali ambayo sio hofu, akatengenezewa masala na nafsi yake. Nashukuru jana baada ya darasa kuna kijana ameniita hapa, nitashare na nyinyi katika mazungumzo ambayo tumezungumza jana. Akanambia, ustadh, hebu nifafanulie haya masala, roho, moyo na nafsi. Tumesikia ukikariri, nazungumza kwa sababu ni faida. Nikamwambia mwanadamu, kama tulivyotangulia kusema mara ya kwanza, mwanadamu ana vitu vitano ambavyo kwamba vinamfanya kuwa mwanadamu. Jambo la kwanza ni al-aql, akili, ambapo sisi tunajua akili iko hapa, ingawa kwenye kichwa hapa ni fufu limeshika ubongo. Ubongo tofauti na al-aql, brain, ambao kwamba ni huu ubongo, ni tofauti na kile tunachokiita katika Kiarabu al-aql. Al-aql ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni mizani, anampa mwanadamu kujua la sawa na la ambalo silo la sawa. Kisha akili ikawa inaleta ushauri kwa moyo, kwa sababu moyo ndio mahalul qarar, moyo ndio unachukua maamuzi.
moyo ndio unachukua qara. Kwa hivyo akili, kwa sababu ya upeo wa kujua mizani, ikawa akili ndio inashauri moyo. Lakini wakati huo huo mwanadamu ana kitu kinaitwa nafsi. Nafsi vile vile ikawa inashauri vile vile moyo. Sasa ushauri wa akili ni tofauti na ushauri wa moyo, wa ushauri wa nafsi. Akili ya shauri tajriba, experience. Akili inashauri logic, mantiki, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba sio rahisi. Nafsi inakwenda na emotion, inakwenda na hisia. Kwa hivyo anapohisi mwanadamu tamaa, kitu tunachokita atamaa, anahisi kulala. Mfano wewe umeambiwa inuka asubuhi, wasikie dhiki kuinuka asubuhi, ni ile nafsi haitaki kuinuka asubuhi kwa sababu haitaki mateso. Lala. Kama sio kazi tunazokwenda mbio kwenda kutafuta riziki ili tuweze kulisha nyumba zetu na kuweza kuishi katika katika hali ambayo kama tunaitaka, pia nafsi haitaki kero. Lakini mara nyingine nafsi inakutolea masala. Wenyewe anakuambia uwe tajiri haraka, unatafuta utajiri wa haraka, haitaki kujua utajiri wenyewe ni wa halali ama ni wa haramu. Ni nafsi. Kwa hivyo nafsi yaishauri, inashauri moyo, na akili yashauri moyo. Lakini nafsi inapofika katika daraja ya amaratun bisu, nafsi yashauri moyo kwa nguvu sana kuliko akili. Kwa utakuja kumuona mtu anakwenda kwa interest yake, na unasikia mtu anakwenda anaangalia interest. Mimi jambo hili naamua kulifanya kwa sababu ya interest yangu, siangalii kwa sababu ya umma utafaidika nini, siangalii kwa sababu umma utapata faida gani. Na ndio leo utakuja kusikia kuna baadhi wanakuambia kuna michele ina mwago ndani ya bahari, kuna vyakula vina mwago ndani ya bahari. Yawaje vyakula vinatupwa katika bahari na kuna ulimwengu ambao ni zaidi ya 80% wanalio maskini? Huyo anamwaga pale kwa sababu ule mchele upate faida, upande great. Ama hivi sasa tuna petroli ala sabil mithal, na kwenda katika sehemu naambiwa petroli hakuna, lakini unasikia watu wa ndani wakwambia la petroli iko, lakini tumeifunga kusudi tunataka kuongeza rate zake juu. Ni maneno, hatujui uhakika wake. Au unakwenda katika moja ya kampuni ina petroli ya kawaida, alafu kuna petroli nyingine si ya kawaida. Sasa ile isokuwa ya kawaida watu hawaitaki kwa ajili very expensive. Mshaijua? Kwa hivyo ukienda pale unaambia la hii ambayo kwa mania kawaida hakuna, na kwa sababu petroli hakuna, unalazimika lazima uchukue petroli ile ambayo kwa mania expensive. Interest ya mtu, ile nafsi inavomsukuma, wasukume watu kwa sababu kupitia hali hiyo mimi na benefit, kupitia hali hiyo mimi natajirika, kupitia hali I don't care either watu watakufa njaa, aidha watu watapata shida, sina wasiwasi, almuhimu mimi nitaweza kuingiliwa na faida, na faida yangu. Hiyo ni nafsi. Kwa hivyo nafsi inatekana ichujwe katika hali hii. Lakini kuna maana ya juu zaidi ambao ndio roho. Roho ndio ya juu zaidi. Ile roho ina mawasiliano na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yataka reflection kati ya moyo na roho. Tukizungumza moyo si hii ina upump damu eh? Ingawa ina mafungamano na moyo. Tukizungumza moyo al-qalb katika maana ya Uislamu, tunazungumzia nuru ambao ni mahallul qarar, mahala ambapo kwamba ni maamuzi ya mwanadamu. Anashauriwa na akili, anashauriwa na nafsi, kisha unasikia mtu niko 50-50, sijui nifanye ni sijui nisifanye. I need some time, I need to think about this. So you think about this ni kwa sababu washauri akili, waishauri na nafsi yako katika wakati ule ule. Ikiwa utachukua decision ya akili, unaambiwa a wise person, kwa sababu umekwenda na logic, umeenda na experience. Lakini unaposhuka chini daraja ya nafsi al-amara, unakwenda na interest, na ndio baadaye unaambiwa wewe hauna maana. Umechukua maamuzi ya interest yako, tunakutoa katika mlango wa ubinadamu, humanity. Wewe hauna utu, wewe unaangalia interest yako tu, wewe unaangalia faida yako tu. Hivi ndivyo mzunguko wa mwanadamu ulivyo. Kwa hivyo nafsi katika hali hii inakuwa ovu,
zaidi hata kuliko ibilisi. Nafsi inafika katika daraja hii ovu zaidi hata kuliko ibilisi. Manake ibilisi akikujilia unaposema a'udhu billahi minashaitanir rajim, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, ibilisi hawezi kuketi. Huyo anakwenda zake. Ndani mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaelezwa kuwa Ramadhani ibilisi amefungwa na shetani amefungwa, lakini bado tunawaona watu hawako katika njia ya sawa, bado tunaona watu wanafanya madhambi. Ni nafsi, nafsi yako ambayo kwamba iko ndani mwili wako ndio inashauri moyo, na moyo ikachukua karar na maamuzi ambayo kwamba si sawa. Lakini ukifanyia tadrib, ukifanyia practice, nafsi ikapanda daraja daraja daraja, ikafika katika kile tulichokizungumzia al-kamila, kunafunguka zile pazia, moyo inaanza kuonana moja kwa moja na roho, na ndio hapo mwanadamu anafika katika ile rutba tulioizungumzia ya kuwa kila anapofanya khairati anahisi ladha, anaona raha. Anaposwali anaona raha katika swala yake, anaposoma Qur'ani anaona raha katika kusoma Qur'ani kwake, haoni viki, haangali time, hii swala itamalizika saa ngapi, la, anahisi vizuri, anashtuka tu pap, swala imemalizika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, anashtuka kwa sababu yale mapenzi na unsi katika rutba ya communication baina ya roho na moyo umefika katika nafasi ya kumpa ladha. Hani mazungumzo tuko tunazungumza na kijana wangu jana. Kwa hivyo hivi ndivyo hali ilivyo wa mwanadamu, kwa ile nafsi inamdanganya, nafsi inamtengenezea baadhi ya masail ya kumtoa katika rada na kumtoa katika njia ambayo kwamba inaweza kumhatarishia uhusiano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukizungumzia khaufu, khaufu vile vile inafungamana na maqam ya al-ilmi. Khofu ni elimu. Khofu si haiji tu hivi. Khofu ni maqam ya ilmi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuzungumzia kitu ambia. Hapa nataka mnisikize kwa makini. Sitaki kupatikana contradiction. Anatuambia sallallahu alayhi wasallam, "Lau ta'lamuna ma a'lamu." Mngelijua, mngekuwa na elimu ambayo kwamba nilikuwa nao mimi. Lau ta'lamuna ma a'lamu. Lau mngelijua yale ninayoyajua mimi. La dhahiktum qalilan. Mngecheka kidogo. Wala bakaytum kathiran. Na mngelia sana. Wala mastamta'tum ma'an nisa'i fil furush. Na wala msingeshughulika kuketi na wake zenu kustarehe na. Mambo matatu nataka tuiangalie vizuri. Anatuambia Mtume Muhammad, lao mngeyajua ninaoyajua, mngekuwa na ilmu ambayo kwamba ninao mimi, yani mngeyaona ninaoyaona mimi, mkayahisi ninaoyahisi mimi, mngekuwa mnacheka kidogo na mngekuwa mnalia sana, na wala msingekuwa na time na wake zenu. Je, ina maana tuishi katika hali ya dhiki kama yule tulozungumza jana? Kuna baadhi ya mashekhe hawaonekani kwa hata kwa bahati mbaya wakitabasamu. Smiling kwaoni is a crime. Yani unampambana na shekhe, subhanallah, kilo kimuona uso wake umekunjika. Sio tadayun ikhwani fillah, sio dini. Haina maana wewe ukiwa muislamu ndio usismile. Haina maana wewe ukiwa muislamu ndio usienjoy. Na wengine wanachukua katika baadhi ya haya maneno tuliyozungumza kuonyesha wewe usichekecheke bana. Wachekecheka nini? Lau ta'lamuna ma a'lamu. Mngelijua ninaoyajua. La dhahiktum qalilan, mngecheka kidogo tu. Alafu basi. Wala bakaytum kathira, mngelia sana. Na wala msingekuwa na time na wake zenu. Wanachukia haya, wanachukua haya maneno bila kuangalia uhalisia wa kile alichokitambua na kile alichokimaanisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Maana yake, kwa sababu tukiangalia sera ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kana yumazihu ashaba, alikuwa akifanyiana mzaha na masahaba wake, akifanyiana mzaha. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kila ukipambana na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam uso wake unabashasha,
uso wake una furaha, hata akisema tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, hata kukutana na ndugu yako smiling peke yake unaindikiwa sadaqa. So why uso wako uko mkavu? Why uso wako umekunjika kunjika? Kwa hivyo kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yumasihu ashaba, alikuwa akifanya mzaha na masahaba wake. Nakumbuka katika mzaha mzuri ambao kwa nikiusoma ufurahi, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ameketi na Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ameketi mbele yake ni mwalimu wake. Kukaja kibakuli kina tende, Mtume kipenda tende. Sasa wanakula tende pamoja, wanakula tende. Sayyidina Ali anakula tende. Zile mbegu anazitoa anaziweka mbele yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali akataka kumfanyia jokes Mtume Muhammad. Yes, Sayyidina Ali alipokuwa kitoa tembe anaziweka pale katika tembe za Bwana Mtume Muhammad alaihi salatu wasalam. Tende zikamalizika katika bakuli. Sayyidina Ali akamwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, tende zote umezila wewe. Kambia kwa nini? Mbegu zote ziko kwako, mimi sina mbegu hata moja. Mtume Muhammad akasema, fadhali mimi nimebakisha mbegu, wewe umekula tende na mbegu zake. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yumazi wa ashaba, alikuwa akifanya mzaha wakifurahishana. Tazawaj, Mtume alioa na ameishi great life na wake zake. Leo tunapotaka kuimplement maisha yetu ya kifamilia, tunachukua reflection ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tunamwangalia aliishi vipi na mke wake, aliishi vipi na wake zake, tunasoma kutoka kwake. Tazawaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alioa na bali alikuwa akifanya na ibada zaidi. Walikuja baadhi ya maswahaba akamwambia, ya Rasulullah, tumeketi tukafikiria, sisi bana hatutaki tena kuoa, yani zile mashini za kiume, ala za kiume, tunataka kwenda kuzikatilia mbali ili tushughulike na ibada. Wakristo wanaita father, katika Katoliki naitwa baba. Hivyo baba akiitwa baba, kwanza akiitwa brother, ana grow kisha anakuwa father. Kwa hivyo akiwa brother hafai kuoa, akiwa father hafai kuoa. Sasa sijui ni father ke nani. Na ukija katika hali pia mwanamke, sister hafai kuolewa, na mother hafai kuolewa. Sasa kule alikuwa ni sister, amekuwa ni mama, mamake nani? Ni mustalahat. Ingawa katika Qur'ani ilivyokuja ikhtarauha wa rahabaniyata ikhtarauha, ule upadri wa kutooa waliweka ili kusudi wadil na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasishughulishwe na hawa nafsi na matumaini ya, na matamanio ya nafsi. Ni jambo nzuri, lakini unapingana na maumbile ya mwanadamu. Kwa hivyo ukakuja kuona wengi waliokuwa katika makamu ya makina baba na kina ndugu na kina dada na kina mama katika baadhi ya madhehebu wameshindwa. Anakuja anapatikana na kesi, amemtundika fulani pengine mimba. Na mara nyingine kama leo utakuja kuona kuna mmoja amefungua Katoliki yake ambao kwamba inamruhusu baba kuoa. Kwa hivyo mama na baba walipendana, kumbe father na mother walipendana walipokuwa Katoliki. Sasa wamefungua Katoliki nyingine ambao kwamba itamruhusu father na mother kuoana, kwa sababu sio culture, sio nature, sio maumbile ya mwanadamu. Hawezi. Mwenyezi Mungu amekuwekea hiyo ghariza, lazima utapenda, lazima uwe na partner wako, lazima. Na kama hautofanya hivyo, utaenda katika njia ambazo kwamba sizo za sawa. Kwa hivyo walikuja masahaba, ambaye, ya Rasulullah, sisi tutaka kushindana na wewe katika ibada, lakini hawa wanawake wanatutatiza sana. Kwa hivyo sisi tunataka hizi ala tuzikatilie mbali. Sasa tutokuwa tena na hamu yoyote bana, sisi hatutaki tena mambo ya kuoa wala kupenda, ili tu concentrate na ibada. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akasema, waman raghiba an sunnati falaysa minni,
yule atake kwenda mbali na sunna yangu, manake mimi naoa, mimi ni mke, wewe unataka kufata mwenendo wangu, na wewe oa. Waman raghiba an sunnati, yule ambaye kwamba atakwenda kinyume na mwenendo wangu, falaisa minni, si katika watu wangu. Kwa hivyo nyinyi oweni na mfanye ibada na muwe katika khairati na katika maneno mengine mazuri. Kukamilisha haya mazungumzo, kuna bwana mmoja alikutana na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar akamuuliza, kaifa asbahta ya fula, umeamkaje wewe fula? Ukiambia umeamka vipi, alhamdulillah nimeamka vizuri. Jawabu lake likawa la hatari. Anaitwa Handala katika masahaba wakubwa. Kaifa asbahta ya Handala, umeamkaje wewe Handala? Akasema, nafaka Handala, mimi nimeamka asubuhi, naona nimekuwa hypocrite, nimekuwa munafiki. Sayyidina Abubakar sema, angalia mdomo wako unasema kitu gani? Sahaba unasema umekuwa mnafiki? Usikize basi nakwambia kitu gani. Haya, una kitu gani? Mujalisu Rasulullah, tunaketi naye, anatueleza pepo, tunaona pepo iko mbele yetu. Anatueleza moto, tunakuwa na hofu, tunaiona moto mbele yetu. Lakini tukirudi nyumbani, wake zetu wakishatupiga makamama, khalas tushasahau pepo, tushasahau moto, tuko katika hali nyingine. Sasa mimi naona kama kuna contradiction hapa, kwa hivyo hili ni nifaq. Sayyidina Abubakar akasema, hata mimi yanipata hayo, tuko katika hali na bwana Mtume Muhammad, tunaona lakini tukirudi nyumbani, subhanallah, ni khilqa, ndio maumbile aliyoumbiwa mwanadamu. Basi hakuna neno, twende kwa Mtume Muhammad tuzungumze naye. Kambishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, msikize Handala sema kitu gani. Haya, na nini Handala? Nafaka Handala, Handala anasema mingia mnafiki. Kwa nini? Ya Rasulullah, unatueleza kuhusu pepo, twaiona pepo hurul ain, tunaona mazuri yaliyo peponi, tunazidi imani ya panda ikipanda. Watueleza moto, tunaogopa, tunakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, ucha Mungu unapanda ukipanda. Lakini tukirudi nyumbani tu, tukapigwa mapambaja na wale wake zetu tulikuwa nao nyumbani, khalas, hatuna tena mambo ya pepo, hatuna tena mambo ya moto. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaangalia masahaba wake, akawaambia, wallahi lau dawamtum alayhi, lau mjedumu na hali ambayo mnakuwa pamoja nami, la safahatukumul malaika, malaika wangeteremka kule juu waja katika ardhi tu kuwapa mkono wa tahnia, mkono wa congratulation. Lau mjedumu na ile hali ambao mkiwa pamoja na mimi mnakuwa katika hiyo hali, basi malaika wangeteremka katika mbingu ya saba, wanakuja kuwapa mkono wa tahnia, congratulation. Lakini hamwezi kufanya hivyo. Fasa'atun ba'da saa, Mtume akawa anaambia, mara nyingine mnatekana muwe na hofu, ndio, lakini time after time ndio jibilia ilivyo. Leo tutakuwa peponi, tukirudi nyumbani tuna pepo nyingine nyumbani, tuna pepo ya watoto na pepo ya mazuri tulokuwa nao pale nyumbani. Tukiwa motoni huku tumeeleza mambo ya moto, tumekuwa na hofu, tumerudi huku tumepewa pengine shurba wakati wa kufunga, tumepewa na podini, tumepewa na mengine mazuri, khalas. Saa baada saa, Mtume anasema hiyo ndio hali inavyotekana kwa muumini, hawezi kudumu katika hali moja. Lakini lao mngelidumu katika hali hiyo, malaika wangeteremka, la safahatukumul malaika, wangewa pea mkono wa tahni ya malaika. Kwa hivyo suala linalohusiana kuwa bwana Mtume Muhammad anasema lau taalamuna ma a'lamu, suala hili linafungamana na swala ambalo ma'a adami rusuhi nuri al-ma'rifati fi qulubihim, yani nyinyi lao mngeyajua yale anayoyajua bwana Mtume Muhammad bila kupatikana nuru ya maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyoyo zenu, basi nyinyi mngekuwa katika hali ya kusikitisha, la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, wa adam tahawul hadha alilm ila maqam, na bila kutoka ile ilmu kufika katika hayo maqami ya khauf ambao ni al-uns wal-hub, hali ya mwanadamu ingekuwa katika hali hii.
Hini ni tafsiri ya haraka katika kutengeneza foundation ya mazungumzo ya jana yanahusiana na hofu. Hebu tuangalie wasomi wa cha Mungu wanatoa taarifa gani kuhusiana na hofu. Tutapiga baadhi ya mifano ya wasomi wa zamani walikuwa wakiangalia nini maana ya hofu. Kuna bwana anajulikana kama Ibn Mubarak, moja katika mabwana wakubwa katika mstari wa mbele katika uchamungu, wanaoshughulika na uchamungu, walikuwa kitafsiri maana ya al-khawf. Walikuwa kisema al-khawf alladhi yahiju al-khawf hatta yuskina fil qalb dawamu al-muraqaba fi sirri wal alaniya. Khofu ni kitu ambacho kinaota katika moyo wa mwanadamu mpaka ule moyo uwe umepata utulivu, utulivu wa hali ya juu ambao utadumisha almuraqaba fi sirri wal alam. Muraqaba ni nini? Muraqaba ni ile hadithi aliyotuambia bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipoulizwa anil ihsan, maqamu al ihsan, ma huwa al ihsan, ni nini ihsan ya Rasulullah? Qala huwa an ta'bud Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mwanadamu anafika katika rutba ya mawasiliano yake na Mola kupitia ile receiver tulozungumza ambao ni roho, akamuona Mwenyezi Mungu mbele yake, ile hadhara ikawa mbele yake. Yani unaposema Allahu Akbar, wewe uko katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe, tukipiga mfano, umeandikiwa barua, Mr. President anakutaka State House. State House haujaingia bado ofisi ya kuonana na mfalme ama yule rais, umeingizwa tu katika gate. Hali yako inakuwaje? Ndio hali yako ilikuwa nje? Sio hali yako ilikuwa nje. Hali yako hapa una hisia za juu kwa president ananiona. Kwa hivyo naangalia mimi nimevaa vipi, naangalia mpaka tasarufat, reaction zangu ziko sampuli gani, kwa sababu hisia yangu kubwa ni kwa yule mtu, niko katika hadhara yake, yuko mbele yangu na mimi niko mbele yake, na bado hujafunguliwa bado mlango kwenda kuonana naye ana kwa ana, kwa sababu hapo shaambiwa kuna CCTV, kuna sijui kuna nani wanakuandika, wanatoa information zote, umesimama wima, hauna hata simu yenyewe ikiita tap. Na chembelecho katika hizi ofisi tukienda, unaambiwa keep your phones away, simu zako zinawekwa kando kwa sababu zisilete tashwishi, zisilete matatizo kadha wa kadha. Kwa hivyo anatueleza huyu Ibn Mubarak, al-khawf alladhi yahiju, ni kitu ambacho kwamba yahiju al-khawf, yamea ile hofu katika moyo mwanadamu, hata yuskina fil qalb, hata yaskuna fil qalb, paka ikatua katika moyo wa mwanadamu, mudawamatul muraqaba au dawamul muraqaba fi sirri wal alam, wewe ukawa unajua katika presence ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hali ya siri na katika hali ya dhahiri. Unapokuwa mbele za watu hali yako ni ile ile unaokuwa nao ukiwa katika hali ya siri na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni moja katika maana ya al-khawf. Na wakasema baadhi ya wacha Mungu waliotangulia, wanasema al-khawf huwa quwwatul ilmi bimajari al-ahkami. Al-khawf huwa quwwatul ilmi, hofu ni nguvu ya elimu, kutambua kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimajari al-ahkami, kwa zile hukumu zote za sheria. Haya ni moja katika maani ya tafsiri, mengine hatutaweza kuyatafsiri sana, lakini tutazungumza baadhi ya maneno wanaozungumza. Na wengine wakasema al-khawf harakatul qalbi min jalali rabb, hofu ni kubabaika moyo, kutetemeka moyo kutokamana na utisho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakasema al-khaif, yule mcha Mungu alokuwa na hofu, man ta'manuhu al-makhufat. Ya salamu, hili linafurahisha kidogo. Yule al-khaif anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haogopi chochote asiyekuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bali vile vitu ambavyo kwamba vinaogopewa na watu vinaamiliana na wewe kama kawaida.
katika maneno mengine, man khafa Allah, anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khafahu kullu shay, vitu vyote vinamwogopa. Wanapiga mfano ya bwana mmoja mcha Mungu. Huyo alikuwa mcha Mungu daraja ya juu sana. Alipata wageni. Alipopata wageni, na mara nyingi mashehe walikuwa na majumba makubwa, na ilikuwa ni kama rehab, majumba yao ilikuwa kama ni rehabilitation. Alikuwa na madhambi, mara nyingi anambia, "Ah, wewe keti kwangu siku tatu." Anampa njia na namna za ku, yani kama tabibu, Sheikh Murabbi. Si leo lilasaf, Mwenyezi Mungu atawajalia walimu waishi vizuri. Mwalimu anaishi katika kijinyumba kidogo, hawezi hata kupokea mgeni. Tutakutana msikitini, na kuna masala mengine si ya kusoma, ya kusoma kuelezwa msikitini. Kwa hivyo zamani ilikuwa mashehe wako katika hali hii. Wakajiliwa na wageni 10, 15. Wana masala wanataka kuyajua. Kabla basi, kuna nyumba ya wageni, kuna khalwa, kuna sehemu ya kufanya ibada usiku, wahaka. Wakaketi siku tatu wakaomba ruhusa. Sheikh, sisi tunaomba ruhusa, tunataka kwenda zetu. Na ketini, ketini. Lala, tuna mambo tumefungika nayo, lazima tuondoke. Hawa mabwana wakatoka. Katika kutoka kwao, wakapatana na forest, msitu namna hii. Mbele kidogo kulikuwa kuna Albuhaira, kiziwa kidogo kina maji mazuri. Ah, wakaona jamaa swimming pool hii. Hebu tu enjoy, tuko katika safari mandhari. Raha za zamani. Raha za zamani ilikuwa watu hawana swimming pool. Wanatoka wanakwenda sehemu kama ni baharini, wasiokuwa na bahari wanakwenda kutafuta, hata mvua ikinyesha kukipatikana dam. Nakumbuka watoto walikuwa kienjoy, wanakwenda wanapiga vichomo pale. Life goes on, maisha yanakwenda. Kwa hivyo wakaenda wakaona bana kuna kiziwa pale, wakasema ha, tupumbae kidogo. Kachukua nguo zao wakavua, wakawa wana swim. Sasa wakiwa kule ndani, mara likatokelea bonge la simba likaja likakalia nguo zao. Ya salali, kutoka katika buhaira hawezi kutoka, hawana nguo. Na kule yule ule mnyama anayejulikana ni muftaris, mnyama mshambuliaji, amekalia nguo zao, hawajui wafanye nini. Sasa waanze kuulizana tufanye kitu gani, na yule mnyama anatusubiri sisi tukumtumaliza. Katika hali ya kuzungumza na mfadhaiko aliyokuwa nayo, mara anaonekana yule shekhe wao aliyokuwa mwenyeji wao, ankuja pale akamshika yule simba sikio, kamba ya Abul Harith. Abul Harith ni moja katika majina, zaidi ya majina 100 ya simba katika lugha ya Kiarabu. Ya Abul Harith, sikukwambia mimi wewe usiwatishe wageni wangu? Ukimwona mgeni anakuja kwangu simtishe. Wajua mwanadamu ana ulfa, ule mnyama anaweza sikudhuru kwa sababu wamlisha, unakuwa karibu naye, anakuzoea. Mnyama yuko hivyo. Ndio pia katika kisa kingine kizuri, kuna mfalme alikuwa mkorofi sana. Anamchukua mtu anamtumia, kisha baada ya miaka pengine 20 ana mambwa, anawalisha wale mbwa. Kisha after 20 years umchukua yule mtumwa wake akampeleka katika yule wale mambwa, wale mambwa akamtafuna. Sasa kuna mmoja alikuwa hakimu, alikuwa na hikma. Anataka kumkomesha huyu mfalme tabia mbaya hii. Kwa hivyo alipojua mimi bado 10 days za mimi kumalizwa, alikwenda akaomba leave. Ni bana, naomba nitubie kwa Mungu, niwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo nipe fursa ya siku 10. Mfalme akasema sawa, huwezi kukimbia kwa mfalme. Baada ya siku 10 tutakutia katika zinzana uliwe na mambwa. Yule bana akafanya deal na yule anayeosha mambwa, yule anayewaosha. Maana mimi nakutaka katika siku 3 nipe training, niwasafishe hawa mbwa, niwalishe, alafu after 10 days niwache huko. Jamaa kaona volunteer, akawa yuosha wale mambwa akiwapa chakula. Yule mbwa shaoa chavuta pumzi ya harufu yake, yule sahibu yake, ulfa chapatikana. Sasa siku ya 10 akaenda mbele ya yule mfalme, kama mfalme, mimi niko tayari, wafungulie mambwa wako. Haya,
mbwa akija wakifika pale wakatulia, wakaanza kucheza naye. Ah, mfalme anauliza, haya umefanya nini na umewafanya nini mbwa wangu? Kata niruhusu nitoe hutba. Kambia toa hutba. Amma baad, mimi nimekuhudumikia wewe miaka 20 mwanadamu, hukuweza kutambua neema ndogo yangu. Mimi hawa mambo naketi nao only 10 days, siku 10, wameshindwa kunitafuna kwa sababu wanakumbuka ihsani yangu. Kalia mambo haya. Kwa hivyo ndio, mnyama anaweza kuwa karibu na wewe kwa sababu ya ukaribu wako wewe na yeye. Lakini tunapozungumza ucha Mungu, tofauti. Ucha Mungu, man khafa Allah khafahu kullu shay, anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kinachoogopesha watu wengine na wewe pia kinakuogopa, ndio mithili ya huyu bwana mcha Mungu. Na kuna mifano nyingi sana hata kuku kwetu East Africa, katika baadhi ya mashaikh wetu wa East Africa ama Afrika alal itlaq, kuna wengine walikuwa kionekana wakitembea, wewe unatembea na mbwa umemweka silsila nyororo, wao walikuwa kionekana wakitembea na simba huku na chui huku, na wanakwenda kufanya dawa, anaingia maporini, hakuna mtu anaweza kumwambia lolote, wala wanyama wengine wanaweza kumwambia lolote. Ana simba huku, ana na chui huku, anakwenda kufanya dawa, anapita time yoyote anayotaka, kwa sababu khaifu min Allah, anamwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalala. Kwa wewe unapokuwa katika hali hii, na hii ya hali utakuja kuona hata hawa wanaotufundisha humanitarians, humanity na zile kadhaa zinazoita tajriba za kibinadamu, na wanatuambia to be brave, kuwa shujaa, sio maana wewe hauogopi. Na wewe kuwa shujaa sio maana hauogopi. Unapopambana na mtoto wako, mashaallah, anaweza kufukuzana na paka na panya, na mwingine anaogopa paka na panya akiingia, sio kwa maana yule anayemfukuza paka na panya haogopi, la, lakini amepewa sifa ya brave, shujaa, kwa sababu amejua vipi anaweza kuamiliana na hofu yake. Na hivi ndivyo mwanadamu siku zote anatekana aweko. Unapomuona mwanadamu ana fail ni kwa sababu anaogopa. Kuogopa ni jibilia, ni moja katika maumbile ya mwanadamu, naam. Lakini wewe you have to face the reality, lazima uface ile reality. Na utakapo face ile reality, ndio tunazungumza yatarawak, yana kwenda shay'an fa shay'an, anafika katika daraja ya ajabu. Kwa hivyo katika hali ambayo kwamba tunaishi hivi leo, sio mtu aishi mbali na hofu yake. Na ndio leo unasikia fulani ni coward, yule muoga, yule hawezi lolote, ni kwa sababu anaposikia mapolisi wanapita pale, khalas, sallallahu wa baraka, hata hana dhambi, hana kosa, shabadilisha kibla, ameelekea kwingine. Lakini brave anasikia kuna wakora wako pale, mimi nitapita, nitakwenda pale. Na hivi ndivyo pia mnyama alivyo, kama wanavyozungumza, mnyama anashambulia kwa vitu viwili, hususan mnyama anashambulia kwa vitu viwili. Anashambulia mnyama kwa mara ya kwanza kwa kuwa anataka kula, ana njaa. Kwa hivyo atakwenda, utamwona simba amekwenda kushambulia punda ama nani, kwa sababu anamtaka kwa sababu ya chakula. Na shambulizi la pili ni kwa yule mnyama anaogopa wewe kumdhuru. Paka unaishi naye kila siku, lakini sasa umefunga mlango, wewe unataka kumpiga yule paka, anajaribu kuangalia mahali pa kukimbia, hana, mwisho ana steady na wewe, kwa sababu hapa ikiwa sitojitetea, khalas. Kwa hivyo mambo mawili, ikiwa yule mnyama hato hisi madhara kutoka kwako, hawezi atakusumbua, hato kudhuru chochote, kwa sababu anajua huyo hana tatizo lolote na mimi, sina njaa na huyo bwana sina tatizo lolote naye. Na wewe ukiwa na ile al-khawfu min al-jalil, khafahu kullu shay, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia katika haya mambo makubwa. Nikimaliza leo, tumechukua muda kidogo, samahani, nikimaliza katika makamu ya kutisha zaidi ni makamu ya Iblis. Ikhwani, Iblisi anajulikana kwa jina la Abu Sajda. Iblisi leo tunamlaani,
lakini mimi ibada yangu haiwezi kufikia robo ya ibada aloifanya ibilisi. Wanaeleza lao, mimi nitapima kwa vidole hivi katika ulimwengu, kati ya kidole changu hichi cha kati na cha gumba kuna athari miongoni mwa athari za sijida za ibilisi. Hii ni sababu, mojawapo ya sababu wanaozungumza ulama, ibilisi alitolewa duniani akapelekwa mbinguni akaishi na malaika, na kule alipofika kule juu mbinguni pia akawa ni tawusul malaika katika majina mengine, yani akawa anashindana na malaika katika ibada, anashindana na malaika katika khairi, mpaka akawa anaitwa kwa jina la malaika ingawa yeye alikuwa si malaika. Ukisikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, ibilisi alikuwa yuko ndani, ule munada ulikuwa unanadi na ibilisi yumo ndani.